Shambulizi jingine limetekelezwa na wanamgambo wa Alshabaab katika kambi ya jeshi la KDF nchini Somalia chini ya usimamizi wa AMISOM Kolbiyow karibu na mji wa Hulugo mpakani mwa Kenya na Somalia. Alshabaab imedai kutekeleza shambulizi hilo ambapo inadaiwa baadhi ya wanajeshi walifariki. Hata hivyo, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, wizara ya ulinzi imepinga na kusema KDF ilipambana na wanamgambo hao ambao walijaribu kuiteka kambi hiyo wakitumia gari lililokuwa limejazwa vilipuzi. Pia taarifa hiyo ilikana madai kuwa Alshabaab imewaua wanajeshi 51 ingawa haijaeleza idadi ya walioathiriwa. KDF imesema kwamba makabiliano yanaendelea.